Huu ni utengenezaji wa vyombo vya kulia nguruwe, ambapo tunatumia pipa kama hii. Hii pipa inakuwa kama na lita 50, na kinachofanyika huko inakuwa na mfuniko kama huu hapa. Kwa hiyo inakuwa na mfuniko na inakatwa kitako cha chini. Kwa baada ya kuikata unakuwa na tairi yako kama hili. Ukipata tairi la size yoyote, lakini angalau liwe la nyuzi ili uweze kupasulia katikati. Bana la waya inakuwa ni kazi kulipasua. Kwa hili ni tairi ambalo limepasuliwa, linacho kisahani. Ndio tu kawaida ambalo mara nyingi rimu ya gari ya tairi ya gari inakaa hapo. Kwa hapo limeacha shimo. Sasa ile shimo tutalizibaje? Ni kwamba fundi anakuwa ametengeneza hiki hapa kitovu. Kwa wale mafundi ambao wanajua kutengeneza makarai au kutengeneza viumbe vya kuku wanaelewa hiki kitu. Kwa hiki kitovu la nilipeleka na mwinuko wa kutosha kidogo hapa ili kiweze kumwaga chakula vizuri. Baada ya hapo ni kwamba fundi anatengeneza kitu kama hiki kwa kutumia bati la chuma, na hilo bati ndio limetengeneza hii material, lakini pia inatengeneza miguu. Hii miguu unafungwa hapa kwa ndani kwa upande wa bati wa upande wa chombo, then huu mguu ndio unakuja kufungwa kwenye bati letu hapa. Kwa hiyo wanafunga matiti yake inakuwa kitu kama hiki hapa. Kwa unaweza kuona kwamba mguu umefungwa kwenye bati letu ya chini, na pia tairi limetobolewa, kwa hiyo nati inakuja kufungwa kwa chini. Hiyo hapo chini ya tairi. Kwa hiyo inakuwa bati hili kitovu kimeshikana na mguu, mguu umeshikana na tairi. Alafu kwa ndani inakuja kitu kama hicho hapo. Kwa humu ni ndani ya chombo chetu. Kwa hiyo kazi ya hiki hapa ni kwamba chakula unakika humu ndani, kutegemeana na amount yoyote, kutegemeana na idadi ya wanyama ulionao. Kwa chakula kikiwepo hapa kunakuwa na tundu, ambayo ile tundu itakuwa inapitisha chakula. Sasa ni vizuri ile tundu lisizidi robo 3 ya inchi, kwa sababu chakula kinaweza kumwagika kingi kwa wakati mmoja, kikapoteza yale malengo ya chakula kutoka taratibu, na hatimaye kumaliza siku nzima wanyama wanakuwa wanakula bila kupumzika. Anayeshiba anapumzika, anakunywa maji, anarudia anakula, na pia ina control uchafuzi wa chakula kwa sababu chakula kinatoka kidogo kidogo. Kwa hiyo kutegemeana sasa na shingo ya mnyama, umbali kutoka chini na ukubwa wa tairi utauchagua kutegemeana na aina gani ya wanyama unaotaka kualisha. Kama ni wakubwa sana, maana yake tairi lazima liwe kubwa ili kuweza kuweka mdomo humu tu na wala sio miguu au kukanyaga. Kwa hiyo hiki tayari ni chombo ambacho kiko tayari kwa matumizi. Umbali sisi ni hapa tumeweka nusu inchi, sababu chakula kinachoingia humu ni laini sana, kina vipande vikubwa. Kwa hiyo kutegemeana na kilo tutakazoziweka kwamba kitakuwa kinashuka taratibu na wanyama wanaramba hapa kinaisha. Kitu kingine cha kuangalia ni kwamba lazima uangalie makali ya hizi incha. Ni kwamba lazima fundi azirekebishe na hatimaye zisiweze kumjeruhi mnyama pamoja na hizi na hii hapa. Kwa hiyo usiache incha kali ambazo zinaweza kumjeruhi mnyama, pamoja na hili bati lako la hapa chini. Lakini pia rangi inayotumika kupaka hapa lazima iwe ni food grade, na mara nyingi ni aluminium color. Usitumie silver, usitumie red oxide bila kuiwekea koti nyingine, kwa sababu hizo ni tunasema ni heavy metals, zinaweza kuharibu mfumo wa figo na kadhalika. Kitu kingine ambacho ni muhimu kukiangalia ni kwamba lazima mfuniko uwepo wakati wote ambapo chakula kinakuwepo ndani. Sasa kwa wanyama wakubwa, chakula kikiwa kingi au kiwe kidogo, ni kwamba wanaweza kana wakubwa na wana mabouncer, watafanya vurugu na hiki chombo mwisho wa siku kinaweza kagaragara. Sasa hii unaifanyaje sasa kuondoa hilo tatizo? Hili tatizo ni kwamba unaweza kaamua ukatoboa hapa au ukatoboa hapa. Ukitoboa hapa tundu kama la inchi 1 uduara, ukaweka black pipe ya inchi 1. Ile black pipe fundi anaweza kaitengeneza in such a way itakuja, itakunja, itaenda sambamba na hii hapa. Ikifika hapa unakuwa umeitengenezea matundu. Unaweza kaigonga gonga ile shingo lake ikawa flat, na hatimaye au kutumia flat bar au kitu chochote ambacho utaona wewe kinafaa, ambacho ni kwamba baadaye inabidi ipigwe nati.
Kwa huku ulikotoboa sasa inachimbiwa kwenye sakafu, inawekwa kazege kadogo au sakafu yote inakauka na kule tena inakauka. Kwa hiyo ni kwamba chombo chako unakinyanyua unaenda unavisha kutegemeana na yale matundu. Kwa hiyo utakapokuwa umeweka chakula chako na huku umefunga na huku umefunga kwa upande wa pili, ni kwamba nguruwe hata kama kitikisa ni kwamba ni ngumu kufanyaje kumwaga chakula. Kitaweza kuvibrate lakini hakitaweza kumove. Kwa hiyo unakuwa uko salama. Siku ukitaka kufanya usafi chini yake, kwa sababu hili ni tundu, unaweza kunyanyua chombo chako upande huu na ule ukafanya usafi wako chini ukarudishia. Lakini ni vizuri baada ya kutoboa uhakikishe kwamba tundu lililotobolewa linaendana na size ya kile chuma au linazibwa kwa vitu vyovyote ambavyo vinaweza kuwa ni karatasi ngumu za kushindilia humo, na hatimaye chakula kisiwe kinamwagika kupitia hayo matundu. Ukifanya hivyo ni kwamba utakuwa na continuous feeding ambayo ni unlimited, na hatimaye unaweza ka control nyama wako kwa matumizi ya chakula, kuzuia uchafuzi na upotevu, lakini pia kuhakikisha kwamba mnyama hasa hao grower muda wote wanaendelea kutumia chakula na hatimaye wanakuwa kwa haraka sana. Bila shaka fundi yeyote ambaye ni mtaalamu akipata hiki ni kwamba anaweza kutengeneza vingine. Ila msisahau kumtumia hela ya soda Bwana Jose ambaye anapatikana Mwanza, ndio teknolojia yake hii. Asanteni.